Si ni picha fulani hapa naangalia hapa kwa WhatsApp. Babe, unajua ile place yenye wanga naendea nguo, ile botiki na kwanga na hapo chini. Gani sio sasa kuna kona tatu? Ile botiki yenye na kwanga na nini na zile milango za pink. So, hiyo place si ni kwa na nini na nguo za watoto ama? Hiyo inanga nguo za watoto. Okay, inakuanga na mpaka nguo kama zetu za wamama. So kuna hii group yenye wanakuanga wametengeneza ya WhatsApp. So ni wa rivals zikikuja wana nini wanatutumia kwa group. So unaona kama hii. Kwanza cheki dress ya red. Ndio huko. Unaona hii dress unafikiria wewe unakaa hivi? Guy babe, si ni picha tu ni model. Sasa unafikiria wewe unaona ma social media ukiwa nakaa hivi ati ukivaa itakuwa imekutokea hivyo. Okay, sawa. Unasema hiyo haiwezi nitoshea. Hebu angalia hii jumpsuit. Kuna lingana mpaka na figure. Ona sasa huyu. Haya, ona. Huyu kinyi kinafanya nguo itoke hivyo. Unaona hadi ako na hips imetoke. Ona. Hips na mimi niko na hips hata kama sasa si. Sasa angalia kuhuwa. Kama aka hips gani? Ati hips gani babe? Unajua huyu ni size X. Huyu hata si mimi bado naweza nikapata size yangu. Wewe utaenda upata nguo kama hii ukivaa inakaa kama ni kingunio umevaa. Okay, sasa babe sasa ni nini? Unajua bado kuna sizes zenye zitanitosha. Chana hizi wewe vaa kinyo. Hebu cheki huyu dem venye anakaa smart. Kwanza wamematch na husband yake. Hebu ona. Sasa unataka mimi nivae kitenge. Okay, yako yote haitakuwa nini kitenge. Sasa yangu ndio itakuwa na nini. Angalia hadi dem mwenyewe angalia hapa. Yeye ni wakubaa kale kabisha hapa. Una banga tu ile matisho sasa utafanya. Ati ndabaji hivyo. Sasa si unajua kama sasa hivi tunaenda Krisi nataka kung'ara. Unaona? Kung'ara nguo wewe ndio tukuvaa vitu vya banga. Tana. Okay, sasa unataka tukienda Krisi sasa nika hivyo kama mshamba. Hebu cheki hii nguo. Si design inawezekana fit vizuri. Hii zako. Guys, sasa unasema si zangu aje. Cheki. Hao ni watu wako na mafiga kali kali. Ona hadi. Cheki, huyu yake si tunatoshana Haga. Si tunatoshana. Haga, huo ni hadi ana poti. Unaona huo ni flash tummy. Si tena sunaona hata mimi niko na flash tummy. Wewe yako imechomoka. Wewe wezi. Wezi chomoka, wezi onekana na hiyo. Hey babe, sasa ni nini? Sana. Aki babe. Ona. Ona kama akademi kana vita. Ngoja uone. Ona. Sasa babe unashangaa kwa kinyanganisha na watu kama hao. Ona, angalia haka vile nikakonda. Sasa nikuulize aje. Sasa una expect kama hako vile nikakonda kana kaa kama HB. Kama HB. Sasa unafikiria kanaweza toshea na nguo kama hizi pia? Akawezi toshea, lakini ukikompea huyo demu na mimi, si unaona at least mimi niko na tunyama bana. Niko na flash. Watu, wacheni kugudini kuforce issues. Kama ebu ona hii jumpsuit. Ebu cheki. Huyo demu si tunatoshana sasa. Uzi ni yule bishte yako. Hayo ni stack na yeye shida yake anakuwa na flat. Yaani kifua yake ni flat. Sasa sasa babe, sasa unashinda hapo ukicomplain sijui kifua ni flat. Unajua kazi ya Mungu haina makosa. Alafu tena hakuna venye unaweza barikiwa na kila kitu sijui kifua kubwa sijui haga kubwa aje sasa. Bana, lazima kifua ikuwe sawa na haga. Ndio, ingu sasa ingu haifai. Haiko inafaa kwa sababu one ana kifua alafu anafosi hii ni. Sasa babe, juu unashinda hapo kimbody shame sijui ingu haiwezi mtosha. Unaweza recommend avae nini hata kama ni wewe? Ulize Joy kale kabishti kako. Ana hanga shape. Anakaa mpaka kanakuwa na mataya huku. Hebu niambie sasa huyo demu kama huyo akimavaa sasa kitu kama hii. Unaona ngozi yake inavaanga? Hadi inasaga na ni demu. Bila unakuwa na mabishi unakaa aje? Mbona? Unajua kila mtu huyo demu ana mafiga. Hata akivaa nguo si yake haimfai. Akibe unajua mtu huyu vaa kitu kulingana na venye nakufurahisha na kulingana na mfuko yako. Sasa hebu una expect sasa kidemu kama hiyo kwa demu taa yake na hadi figa kinavaa mpaka shorts. Kinaweza pata nguo size yake na avae na ang'are. Na mbona hapata nguo na tafuta nguo hizo? Sasa si kama ana hiyo ndoo ya kubaya hizo outfits. Hebu cheki. Ajani, sasa kuforce hiyo. Wanakaa kama ni masses. Hebu cheki. Sasa kama wani sawa, ununa hii hawa wako na Haga, hadi wako na hadi hips mili. Ununa uyu hawa wako sawa. Ununa, so just one thing, hiyo nguo ipelekani na faces zao, manze. Aki babe, unashinanga ukitoa kai mafosa everything. Nguo ni kali kabisa, ni mwili kwa sawa, lakini kutoka hapa kuna juu. Uuuu, kuna kitu kwa hawa. Cheki, cheki.
cheki. Kuna sasa waona hadi kama sasa huu hadi meno yake ni kama iko na nini? Ni wale wana huko zua na kunywa. Ah, hiyo maji ya chumvi. Okay, sasa unashinda hapo kwa mtu makosa. Dem ni ile. Unajua hata wewe sasa ni venye uko perfect. Hapana, sikiza mimi si dem. Dem ni ile nguenye na vaa inamkaa kutoka juu mpaka chini. Unajaribu kusema nini? Hata nikikuangalia hivi hata najua kuna mtu hata akiweza kuja tu hapa hata kubody shame venye tu na body shame watu wengine. Nani wewe unioni wewe? Nini? Hata hauna six pack hebu jiangalie. Six pack ni kupeleka wapi? Six pack ni ya vijana bana. Ni watoto. Kitu gani? Sasa unatoa nini tumbo? Wewe na baba wangu, wewe na baba wangapi uko na six pack? Yes, nimeona wengi wenye tunajuana na wao. Ulikuwa unaenda kujungulia nini kwa six pack by the way? Wana kwa toa nguo na huko. Six pack unaonea kwa nguo nje. Si babes unajua home tumekaribia nini? Mkaribia nani watu wa six pack? Tunakaribia gym. So wakitoka kwa gym wanatoka na hivi wamevaa vest. Si nitaona. Si wanasemanga macho haina kazi ya Santa. Acha ni kwa mimi mwanaume ni kitambi. Acha na six pack. Hiyo ilikuwa enzi ya kitambo. Unaona wakati wa baba zetu. Show off. Saa kitambi, saa ni ya kupeleka wapi? Kitambi ni mzuri kwa sababu ina at least inakupea kacheo. Cheo gani? Na venye wazee, wewe unadhani ni wazee wangapi huku unajua wako na vitambi lakini hata kwa mfuko ana kitu, hana yeye. Sasa kitambi inatoka wapi? Sio na mtu ametoka hapo na kitambi na ana kitu. Si ndio, si najua kama yule mzee fulani ana hapa juu. Anakula nini? Kwani si ni vitu zake amekula? Sasa kama sasa ana kitu hata haja invest. Acha kutuisi vitu kwa wanaume. Yaani nguo zenu acha kumshinda. Shape. Aki babe na wewe unashinda kitu. Hata unafaa kuenda kwa hata mnafaa kwenda kwa tailor. Mademu unaenda kwa tailor mnashonoa nguo na fit. Siku force. Unajua mimi wanga na boeka na mtu mwenye anashinda keyboard shame mtu. And yet kama sasa una ni body shame sijui niko na tumbo. Sasa unisaidia at least hii tumbo ipungue nivae vizuri. Siku siende kwa wao na kwa six pack au uulize wenye wanatoa tumbo. Mimi babe unanibo. Fanya hivi. Mimi utanikuta kwa nyumba juu inakaa wewe unapenda kutoa vitu makosa sana. Wewe unajua kuvaa. Naona. Kumbe ndio ulikuwa umevaa nguo yenye ikutoshe hii.